kama mtaongea na mheshimiwa Ruto, kitu cha kwanza, mtu anaitwa Koome lazima akamatwe na awajibike kwa mauaji ambayo imefanyika. Pili, wacha niseme hivi, maongezi ambayo tutakuwa nayo ambayo it's progressive, ya kwanza, wale wote wamekufa, tafadhali wakuwe compensated. Leo tumekuwa Ikolomani, tumekuwa kule kwa Karo, hata watu kule hawataki mwanasiasa aongee. Ni mama mdogo ambaye ameacha watoto wawili, mamake amelia hapo, baba yake amelia. Lakini nataka niseme hivi, haki lazima itendeke. Kando na wale waliokufa, baba, maongezi ambayo mtaweza kuwa nayo ni kwamba mheshimiwa Ruto aachilie vijana wote ambao wako jera na wale wako na kesi kotini.